lakini sasa hivi wameongeza sheria nyingine au requirement nyingine ambayo ukiitimiza viewers milioni 10 shorts viewers, yani shorts viewers nikimaanisha ni kupata watazamaji kwenye zile video fupi fupi ambazo. Hey guys, karibu katika channel yako pendwa ya Limlim Tech. Leo niko hapa ni kukuelezea njia mpya ambazo zimewekwa na YouTube kutengeneza pesa katika platform yao ya YouTube, na sheria mpya ambayo imeongezwa na YouTube ili kuweza kujiunga na mfumo wa malipo nikimaanisha YouTube Partner Program. So kwenye njia ambazo zimeongezwa na YouTube ili kuweza kutengeneza pesa kupitia YouTube ni watching page ads, membership, shopping, supers and short feeds ads. No, kwenye nikaelezea haba shopping ni kwamba kupitia channel yako ya YouTube unaweza ukaweka product. Product nikimaanisha bidhaa ambazo wewe unazimiliki, na mtu akapita kwenye channel yako akaziona bidhaa akapenda akanunua na wewe ukajipatia kipato, lakini mteja huyo utakuwa umempata kupitia YouTube. So YouTube inaweza kutumika kama njia moja ya kutangaza biashara yako ambayo unaifanya, na hisi wengi wanaifahamu. Na kuna membership. Membership ni kwamba hii una create member, yani unakusanya watu ambao wao watakuwa wanalipa pesa kwenye channel yako kila mwezi kupata vitu fulani ambavyo ni exclusive picks. Yani exclusive ni maanisha kwamba hawa watakuwa ni mashabiki wako wewe wa kwanza, yani mashabiki wako wewe pendwa ambao kuna vitu ambavyo ni special ambavyo unaweza kashare nao kwa sababu wanakuwa wanalipa pesa kila mwezi, ndio inavyomaanisha membership. Na supers ni kwamba mtu anaweza akachangia chochote kupitia kwenye channel yako ukiwa live, but kuweza kupata hizo zote au kuweza kujiunga na YouTube Partner Program, kama nilivyosema kwamba kuna sheria ambayo imeongezwa sasa hivi ili kuweza kujiunga na kwenye YouTube Partner Program, tumekuwa tukifahamu sheria ya kwanza ambayo unabidi upate subscribers 1000 na masaa 4000 ili uweze kujiunga na YouTube Partner Program ili uweze kuingia katika mfumo wa kulipwa na YouTube. Lakini sasa hivi wameongeza sheria nyingine au requirement nyingine ambayo ukiitimiza viewers milioni 10 shorts viewers, yani shorts viewers nikimaanisha ni kupata watazamaji kwenye zile video fupi fupi ambazo zenyewe hazijafika kwenye video fupi ambayo yenyewe haijafikisha dakika moja, ni sekunde 59 kushuka chini, na hisi unazifahamu. So ukiupload zile video ukipata viewers milioni 10 ndani ya siku 90 una uwezo wa kuapply monetization na ukakubaliwa, lakini ukiwa na subscribers 1000 na viewers yao milioni 10 pengine hiki kushinda, still bado una option ile ya zamani ambayo wengi tumekuwa tukifahamu, ni kwamba kuwa na masaa 4000 na subscribers 1000. Hii pia itakuwa inatumika na itaendelea kutumika. So ni wewe kama utaweza kufikisha ya viewers milioni 10 uta apply huku ukiwa na subscribers 1000, na pia kama kwako ikiwa ngumu unaweza still bado ukatumia hii ya viewers 4000 ya. Na kuna sheria mpya ambayo imewekwa ni kutumia music, nikimaanisha kutumia nyimbo kwenye video zako na bado ukawa naweza kujipatia mapato kupitia matangazo ambayo atakayopita. So kama wewe ni creator au wewe ni YouTuber, kuna nyimbo ambayo unapenda kuitumia na unajua kabisa nyimbo hiyo pengine sio yako na una hati miliki nayo, sasa kwa sasa hivi unaweza kutumia nyimbo hiyo katika video zako na still bado ukawa unapata matangazo na usiwe demonetization, lakini kwa kupitia njia hii. Okay, tumefahamu kwamba kuna nyimbo za watu ambazo ukizitumia kwenye video zako zinakuletea copyright, na copyright zinaweza kupelekea channel yako kuwa demonetization. Demonetization ni kitendo cha mtu kutolewa katika mfumo wa kulipwa na YouTube, na yeah, ni kitendo cha kutolewa katika mfumo wa kulipwa na YouTube. Okay, so njia ya kwanza ni get a license. Get a license ni kwamba ni kuwa na kibali na nyimbo hiyo. Na kibali hiko unakipataje? Ni kwamba kumlipa mhusika wa nyimbo hiyo ili wewe kuweza kutumia hiyo nyimbo kwenye video zako, na bado ukawa unapata matangazo na unapata pesa kama kawaida. So kwamba kuna nyimbo ukiipenda itabidi utafute au uwasiliane na mhusika au mmiliki wa nyimbo hiyo. Ya kama unavyofahamu upate uhusika na mmiliki wa nyimbo hiyo, na ukabado unaweza kupisha matangazo kwenye video yako na unajipatia kipato, lakini ni kwa kupata license, kibali ambacho utabidi umlipe. Na njia ya pili ni sharing revenue. Sharing revenue unasema hapa ni pay
no and font fee, kwamba hii hautohitajika kumlipa mmiliki wa nyimbo, lakini mtashare revenue. Wewe ukiwa umetumia nyimbo yako katika video yake, ni kwamba utashare revenue, yani mapato ambayo mtakuwa mmeyapata mtashiriki, kwa sababu utakuwa pia umetumia nyimbo yake na kwa namna moja imekusaidia wewe kuweza kujiingizia mapato kwenye video yako. So kuna njia mbili, ni kwamba umlipe mwenye nyimbo ili uweze kupata license ya kutumia nyimbo yake, upate kibali cha kutumia nyimbo yake katika video zako na kujipatia pesa ambazo wewe mwenyewe utajua utazitumiaje, au pengine ni kwamba ushare revenue na muhusika wa nyimbo hiyo ili uweze kutumia nyimbo yake katika video yake. So hiki ni kitu kipi ambacho YouTube wamekiongeza, na hizi sheria zote ambazo nimekuwa nikikusomea hapa zitaanza kutumika mwezi wa pili tarehe 1/2/2023 mwaka huu. So unaweza kurudi nyuma hapa ili tuweze kuona au kwa namna moja kujiridhisha na hii sheria ya mpya ambayo nimekusomea hapo nyuma. Ni kwamba naona ukija kwenye more opportunity for more creators. So unaona kabisa hapa ukipita katika ukurasa wao wa YouTube huko Google, utaona kabisa sheria mpya ameziweka, ni kwamba kupata subscribers 1000 na masaa 4000 ndani ya miezi 12 hii tunaifahamu, au kupata subscribers 1000 na viewers wa shorts milioni 10 ndani ya siku 90. So wewe utachagua utumie njia ipi hapo, lakini kwa creators ambao wao wamekuwa wakiupload shorts siku zote, na hisi hii kidogo at least inaweza ikawa rahisi, lakini sio rahisi kama unavyofikiria, kwa sababu kupata 10 million viewers, milioni 10 sio jambo rahisi kama unavyofikiria. Lakini kama channel yako kuna jinsi ambapo umeibrand au kuna jinsi ambapo umetengeneza toka ulipoanza kuupload video, na kama ulikuwa umebase kwenye shorts sana, kwa sasa hivi at least wako inaweza ikawa ni njia nzuri, kwa sababu ukijipatia viewers milioni 10 au kawa na viewers milioni 10 wa shorts, hii itakusaidia wewe kujiunga katika mfumo mpya wa kulipwa na YouTube, au kama ulikuwa umeshindwa kufikisha masaa 4000 kwa sababu ulikuwa una upload shorts siku zote katika channel yako, sasa hivi itakuwa ni njia rahisi, kwa sababu hautohitajika masaa 4000 ili kuingia katika mfumo wa malipo. Utatumia viewers wako au milioni 10 kuapply huku ukiwa na subscribers 1000. Lakini kwa wewe ambaye pengine sio mpenzi wa kuupload short katika video zako, una upload video za kawaida zenye dakika 15, 20, ngapi, 10, 8, dakika 1 kwenda mbele, wewe still bado njia hii unaweza ukaitumia ya kupata masaa 4000 na ukajiunga katika mfumo wa YouTube monetization, yani katika mfumo wa kulipwa na YouTube. So guys, see next time, na sure kwamba umenielewa, I'm sure kwamba umenielewa, na kama kuna sehemu hujanielewa, dondosha comment yako hapo chini, mimi nitakuelekeza vitu kama hivyo. But make sure kwamba una share video hii kwa watu wengine, na usisahau kabisa kusubscribe Limlim Tech. Bye bye.